Tukiachana na simu za Infinix Smart 4 ambazo ziliingia sokoni rasmi mwezi Novemba mwaka 2019, hatimaye kampuni ya Infinix imeamua kuingiza ingizo jipya la simu za Infinix Smart series, na hizi si nyingine bali ni Infinix Smart 5. Simu hizi za Infinix Smart 5 ni moja kati ya simu ambazo ni maboresho ya simu za Infinix Smart 4. Licha ya kwamba simu hizi zina sifa nzuri na bora zaidi, miongoni mwa sifa hizo ni kwamba simu hizi zinakuja na mfumo endeshi ambao ni mkubwa kuliko simu za Infinix Smart 4. Tukiachana vitu hivyo, bado kuna vitu vingine ambavyo vimefanywa maboresho zaidi kwenye simu hizi za Infinix Smart 5. Licha ya vitu vyote hivyo na uzuri wa simu hizi za Infinix Smart 5, lakini bado simu hizi zitauzwa kwa bei ya kawaida. Yani bei ya simu hizi za Infinix Smart 5 itakuwa ni nafuu zaidi. Na kitu kingine ambacho unapaswa kufahamu kuhusiana na simu hizi za Infinix Smart 5 ni kwamba simu hizi zipo za matoleo mawili. Yani kuna toleo la kwanza ambalo hili linatumia mtandao wa 4G LTE, ambalo hili litakuwa na chipset ya MT6761D likiwa na RAM ya GB3 pamoja na uhifadhi wa ndani wa ROM ya GB zipatazo 64. Na toleo la pili hili litakuwa linatumia mtandao wa 3G, ambalo hili litakuwa linatumia chipset ya MT6765 likiwa na RAM ya GB2 pamoja na ukubwa wa ndani wa ROM ya GB zipatazo 32. Mimi ni Baada Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hizi za Infinix Smart 5. Enjoy. Kwa upande wa sifa za vioo, simu hizi za Infinix Smart 5 zina vioo ambavyo vinafanana kwa kila toleo. Na vioo hivi ni vya inchi 6.6 vikiwa na resolution ya 720x1600 pixel, na vioo hivi ni vya aina ya TFT vikiwa na ukingo wa juu unaotambulika kama water drop notch. Kwa upande wa sifa za kamera, simu hizi za Infinix Smart 5 zinatofautiana kwenye upande wa kamera za nyuma. Na hii inategemea na toleo la simu husika. Kwa mfano, simu ambayo inatumia mtandao wa 4G yenyewe ina kamera tatu kwa nyuma. Kamera kuu iko na megapixel 13, kamera ya pili iko na megapixel 0.3, na kamera ya tatu iko na megapixel 0.3. Lakini toleo ambalo linatumia mtandao wa 3G linatumia kamera za nyuma ambazo ni mbili. Kamera kuu iko na megapixel 8 na kamera ya pili iko na megapixel 0.3. Kwa upande wa sifa za kamera za mbele, yani kamera za selfie, simu hizi zina kamera ambazo zinafanana uwezo wa megapixel. Kamera hizi zote zina megapixel 8 zikiwa na teknolojia ya Face ID na teknolojia ya Face Beautification. Na kamera zote hizi za mbele zina uwezo wa kuchukua video za 720 pixel. Matoleo haya mawili ya simu za Infinix Smart 5 yametofautiana mpaka kwenye sehemu ya chipset. Simu ambayo inatumia mtandao wa 4G yenyewe inatumia chipset ya MediaTek MT6765D Helio A22, na toleo ambayo inatumia mtandao wa 3G linatumia chipset ya MediaTek MT6580. Na kwa upande wa CPU pia zimetofautiana simu hizi mbili. Toleo ambalo linatumia mtandao wa 4G lenyewe linatumia CPU ya quad core ya 4 kwa 1.8 GHz Cortex A53, na toleo ambalo linatumia mtandao wa 3G linatumia chipset ya quad core ya CPU ya 4 kwa 1.3 GHz Cortex A7. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hizi za Infinix Smart 5 zinatumia mfumo endeshi wa Android ya 10, lakini zimetofautiana kidogo kwenye haya matoleo mawili. Toleo ambalo linatumia mtandao wa 4G lenyewe linatumia mfumo endeshi wa Android ya 10 ambayo ni aina ya SoX ya version ya 6.1, na toleo ambalo linatumia mtandao wa 3G linatumia mfumo endeshi wa Android ya 10 ambayo hii ni aina ya Go Edition. Kama nilivyosema mwanzo kwamba simu ya Infinix Smart 5 ambayo inatumia mtandao wa 4G ina uhifadhi wa ndani ambao ni mkubwa zaidi kuliko simu ya Infinix Smart 5 ambayo inatumia mtandao wa 3G. Simu ya Infinix Smart 5 ambayo inatumia mtandao wa 4G ina RAM ya GB3 ikiwa na uhifadhi wa ndani wa ROM ya GB zipatazo 64. Wakati simu ya Infinix Smart 5 ambayo inatumia mtandao wa 3G ikiwa na RAM ya GB2 pamoja na uhifadhi wa ndani, yani ROM ya GB zipatazo 32.
Kitu kingine cha kufahamu kuhusiana na simu hizi za Infinix Smart 5 ni kwamba simu hizi zote mbili zinatumia fingerprint sensor, yani toleo la 4G na toleo la 3G. Na pia kwa upande wa betri, simu hizi zinatumia betri ambazo zina uwezo sawa. Betri ambazo ni aina ya lithium ion zikiwa na uwezo wa miliampia hours patazo 5000. Na betri hizi zinatumia teknolojia ya fast charge, zikiwa na uwezo wa kudumu na charge kwa muda wa saa 24 endapo utakuwa unatumia simu hii kwa muda wa maongezi. Na pia betri hii inaweza kudumu na charge kwa muda wa saa 380 endapo utakuwa umewasha simu hii bila kuitumia. Na pia betri hizi zinaweza kudumu na charge kwa saa 30 endapo utakuwa unasikiliza mziki. Kwa upande wa bei, simu hizi kama nilivyosema zinauzwa kwa bei ya kawaida. Yani simu hizi zinatarajiwa kuuzwa kwa bei ambayo ni nafuu na rafiki. Na bei hizi zinatofautiana kulingana na toleo la simu husika. Kwa mfano toleo ambalo linatumia mtandao wa 4G linauzwa kwa shilingi 200,070 kwa nchini Tanzania, na nchini Kenya simu hizi utazipata kwa shilingi 10,011. Na toleo ambalo linatumia mtandao wa 3G kwa nchini Tanzania utalipata kwa shilingi 200,017 na nchini Kenya Kenya utalipata kwa shilingi 10,000. Na kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei za simu mpya za Infinix Smart 5.